as pop, you know as pop, and it's your boy Viva, the boy Vanis Kakari Souza. We're taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way from 255, you know what? And it's Ari Kiba, yeah, papiri, you know what I'm saying? King Kiba kama King Kiba, all the way from King's Music, and anakwambia maumivu per day. It's a throwback, my nigga. Nita Vanis Kakari Souza, don't forget to subscribe my YouTube channel, the Vanis Kakari Souza, kwenye bread butter. Turn on notification kwenye makingere, unakuwa kwanza kupata reaction kali za genyamuzi. You know what? Ari Kiba, yeah. Maumivu per day, you know what? You know what? Maumivu kama per day fine. Tuto kama cheki Ari Kiba, tupitie faster faster. Tuone ana unyamuzi gani kwenye njia zake. Regome. Yes. Yeah. Mstia kwa za King Kiba kwambia, yeah. Yeah. Kwa ile imani ya nzizi kale. Mini la mini takufa na we. Kwanza jina yenye kwanza jina mbwembu eti maumivu per day. You know what? Let's go, man. Imani ya nzizi kale. Mini la mini takufa na we. Ila mimi sikula muwewe. I ain't your King Kiba. You know what? Yale yote ya zama za kale. Mini lipanga kuishi na wewe. Mwenye hali nisiye na mali. Sikia jaza King wewe. You know what? Sikia jaza King wewe. Mwenye mali wakawa na wewe. Huku nificha matendo yako. Mama! Machafu liniache nione. Bila kujua yali saidia. Kaumia. Anaitwa Ari Kiba kama Ari Kiba. Anakwambia maumivu per day. You know what? Watu nyimbo hii wameyomba sana. Walikuwa wanafanya reaction za Ari Kiba. Kila siku anaitaka ya nyimbo. By the way, mimi hii nyimbo imetoka of course long time. Sikupata hata time kuisikiliza mzee. Sijipata hata time kusikiliza. Yaani leo ndo nasikiliza hapa. You know what? Bila kujua yalisaidia. Ni mambo ya Kiba. Kaumia. Sababu Sikia njia za Kiba. Afu inaitwa an official release. You know what? Bwana King Kiba amempakata mtoto kwanza pale. Alafu maumivu per day flani hivi. Hapo maisha hayo kabla ya corona watu hawana mask. You know what? Maumivu per day. Umesikia bwana King Kiba vita njia zake? Noma sana sio. Noma sana. Upo moyoni mwangu everyday. Bado na momba Mungu everyday. Upo moyoni mwangu everyday. Amen, King Vibes. Eti bado na momba Mungu every day. Njia zake speed huyu jamaa. Momba Mungu every day. Uko moyoni mwangu every day. Nomba. Every day. Every day. Ah, wewe. Umesikia kwa sababu bisha eti every day. Every day. Every day. Sikia. Moyoni mwangu every day. Every day. Every day. Nisi kwaze wewe, niwaze mengine. Kaga takuja penda mwingine. Ninavyo pata tabu ya dunia. Ninavyo pata tabu ya dunia. Uya mafundi wewe. Takuja penda mwingine. Ninavyo pata tabu ya dunia. Amen. Na mwili wangu mekwisha pia. Yote malipo ya kupenda. Anayependa mwisho ya tatendwa. Sababu bado na kuitaji. Mungu muhimu ni kama maji.
kima kwanza kamata mtoto afu kamzungusha kamzungusha kamzunga afu final anambwaga chini. You know what, King Kiba, all the way from King's Music. You know what, it's a throwback, my nigga, I'm saying inaitwa maumivu baadaye. You know what, rego man. Anjofresha mimi King Kiba kwanza kwa simple flani hivi. Ana matatizo, katulia zake pale mzee fresh. Ana mambo mengi wala nini, kuna kitoto flani hivi kiesheshia flani. Noma sana. Yani maumivu pale. Yani maumivu pale. Hizo ndo njia za Kiba anazipenda. Yale yale. Kuna kisauti flani kikipiga hicho. Hiyo ndo njia yake. Ipo. Kikiba kwenye njia zake. You know what? Umesikia kwanza yale yale na vuta mkwa hiyo. Noma. Mama! Kikiba! Kia njia zo piga hizo. Yale mami vupade. By the way, siyo video alifanya wapi, I don't know, ni video I don't know kafanya wapi kiukweli, yani ila iko fresh sana, quality iko poa kabisa. Ali mami vupade. Ujavazi mwingi sana, you know what? Maumivu per day, you know what I'm saying? Anaitwa King Kiba, Ari Kiba, Papili, you know what? All the way from King's Music, anakuambia maumivu per day. Ninyimbo ambayo watu kibao ambao wameiomba nifanyie reaction, ambayo mimi nikaona uvivu kwa sababu also ilikuwa nyimbo ni an official release, haijaitwa ile rasmi flani hivi. So ikawa ndio hivyo, ila ni bonge bonge ya nyimbo, na sikujua kwamba Kiba kwenye nyimbo hii kapiga njia zake nyingi sana. Hivyo baadhi Mivu Vane, you know what? Ito Vane Skaka ni Soza. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Vane Skaka. Drop a comment below, niambe video hii alikiba alifanya akiwa katika nchi gani. Sabu, I don't know, ni kwa Europe or Asia, I'm not sure, but Ito Vane Skaka ni Soza. Subscribe chini kwenye bread butter. Turn on notification kwenye makengele. Na kwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. You know what? Until next time, usisahau kunifollow kwa Instagram, Vane Skaka. Na kama mtu unaishi diaspora nini, kuna alama kujoin hapo. Pembeni ya red butter, kuna neno join hapo. Join unakuwa membership wa YouTube. We watch a daily, no one exclusive kibao. You know what? Thank you.